ujamaa. Mujipigie makofi. Pale beheri mlikuwa mumepotea, mkachagua mtu mwingine ya kusubua watu. Saa hii anatembea na sufuria kwa kichwa, alikuwa gavana. Si mlikuwa mumeanguka wani wa Laikipia. Lakini kwetu tunasema kuteleza sio nini? Na kufanya makosa sio mbaya. Mbaya ni nini? Kaa chini gavana. You know, sometime mkienda uchaguzi, this governor called Joshua Irungu alifanyia nyinyi kazi mingi, lakini kwa sababu ni mpole na apigi kelele, mkaona atimutafuta mtu ya kupiga kelele na maringo na madoido, ati jina kubwa ya familia kubwa nini, mkakuja mkaweka. Mkienda kutafuta huyu mlikuwa mnalia na jicho moja mmefungua ingine. Sasa nyinyi mkae na huyu governor. Na huyu governor anatusaidia sana kwa sababu he works together with the national government. Do you what we are like if you are fighting. And that is why we are supporting him. And governor will work with you, look for resources to give the allowances to the NPRs, will give you the NPRs to help you and the people of Laikipia to secure this county so that people can go about their lives. Kwa hivyo nakushukuru sana. Pia nashukuru nyinyi kwa kumrudisha huyu senator, huyu ya Jacobo na Ibrahimu na wale wengine. Huyu. Sasa yule walikuwa na shindana na yeye, ndio wanatumiwa na Raila kuenda kuchoma vitu huko Kitengela. Hiyo vijana walienda kuchoma Kitengela ni wa ile kikundi ya hiyo mtu mlikuwa mnaambiwa mchague hapa senator. Ndio amelipwa pesa na Raila kutafuta vijana ya hiyo kikundi haramu kwenda kuchoma mali ya watu huko Mlolongo, huko Mombasa Road, ati ni kiongozi ati wa Kikuyu. Sasa kwani watu wanadharau hiyo wa Kikuyu kiasi gani? Huyu anaweza kuwa kiongozi wa Kikuyu? Na mlaletewa hapa Laikipia ati mumchague. Sasa amekuwa ndio mtu ya kukodishwa na watu ya Azimio. Those boys who are looting things on Mombasa Road belong to that criminal gang. We are going to hunt them down. Kaa chini center. And let me say now, pahali imefika, sasa ni sawa. It's okay. Sasa, wacha sasa tuone.